Hongera sana kwa harakati zako. Kwa kweli umekuwa mtu wa watu katika nyakati ngumu. Nashukuru sana. Ni binadamu wachache sana wana roho hiyo. Nashukuru sana. Hiyo mwenyewe imetoka wapi hii hali ya wewe kuwa wa namna hii? Yaani wewe unajitokezaga nyakati ambazo ni za shida, za matatizo. Ingawa kwenye sherehe lakini hizi nyakati ngumu mara nyingi ndani ya tasnia umekuwa wewe ni kimbilio. Hii ilianzia wapi na nini kilikusukuma? Lazima uwe na hofu ya Mungu tu. Ukiwa na hofu ya Mungu, ukijua kwamba kesho na wewe hautakuwepo, ukijua na wewe kesho utawekewa maturubai, ukijua kesho hutaongea, ukijua kesho watu ndio watakupa maamuzi, maelekezo ambayo wewe utakuwa umelala, lakini kuna maelekezo watakufanyia wenzako kwamba sasa tunaenda kumvalisha suti, sasa tunaenda kumvalisha mwanandani, sasa sisi tunaenda kumfanya vipi, sasa tunaenda kumuhifadhi. Basi lazima uishi kwa heshima. Sijui umenielewa. Lazima uishi kwa heshima, lazima uheshimu watu, lazima uheshimu wadogo na wakubwa. Lazima uheshimu kipato unachokipata. Lazima uheshimu kila binadamu unayemuona kwa sababu hujui. Unaweza ukamwona unamheshimu tajiri kumbe kesho akawa yuko bize na kazi zake asije akaja kukustiri. Unaweza kumwona yule maskini wa nini ndio yule ambaye atakuvesha nguo, ndio yule atakustiri na ndio yule atakayekuombea dua. Kwa hiyo lazima uishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na ukifanikiwa kuishi kwenye hofu, mambo yako yatakuwa mazuri sana. Ni hofu tu. Ni hofu tu kwamba kuna kesho. Ishi hapo, kuna kesho. Umewahi kulala na kufikiria unajua kifo kipo? Ndio. Msiba wako utakuwaje? Sijafikiria hivyo kwa sababu ukianza kufikiria hivyo utabweteka. Kwamba mimi usifikirie hivyo. Mimi ninachotaka kukiwaza ni kile ambacho nakiona. Umeshanielewa? Ninachotaka kukijenga ni kile ambacho nakiona kwenye mapungufu sehemu fulani. Kwa hiyo pale kwenye mapungufu sehemu fulani mimi nataka niyatoe kwangu na niyatoe kwa ndugu zangu na niyatoe kwa marafiki zangu. Niseme tusiishi kwenye mapungufu, tuishi kwenye ukweli wa kesho sisi tunaweza tusiwepo. Kwa hiyo haya mambo tunayafanyia, wengine wanaweza kuwaza katika mifumo mingine kabisa. Lakini tunawatengenezea hata watoto wetu, hata wasanii wengine. Hili Faraja ya Tasnia liendelee, ni jambo la kila mwaka. Liwe la kukumbuka wenzetu. Ndani ya mwaka huu na ule uliopita tulikuwa na kina Dida wa Mchops. Tulikuwa na kina Chazi Hilali. Sijui umenielewa. Tulikuwa na vijana wengi tu, tumefiwa na vijana wengi, hawapo. Namba zao za simu bado zipo huko. Lakini kesho na kesho kutwa na wewe hautakuwepo. Lakini watu watasema namba yake ya simu iko huko. Umejana, ukijua kesho huwezi kupandisha mabega juu. Na hilo nawasihi sana na huwa nawahimiza sana wasanii wa Tanzania na wadau wengine, kimbilianeni. Hata kama mna unafiki kiasi gani, hata kama mpendani kiasi gani, kimbilianeni. Mkikimbiliana mnaweza mkatengeneza bondi ya kuzikana, mnaweza kutengeneza bondi ya kuheshimiana, mnaweza kutengeneza bondi ya kutafuta riziki. Mkikimbiliana. Mkiachana bila kukimbiliana, mtatengeneza bondi ya uadui, kusemana na kusengenyana. Kwa hiyo lazima mtengeneze future ya kukimbiliana. Na hii imekuwa ndo maisha yako. Yes. Mimi hata tugombane vipi, lakini kwenye ukipata tatizo mimi si natoa ile kugombana najiona kwamba nastahili kuwepo. Sehemu ambapo naona nastahili kuwepo nasogea. Mimi kwenye harusi sio sana. Lakini naiangalia kesho, tunaiangalia kesho. Lazima uwe kwenye jamii iliyokuzunguka, utoe msaada wa neno ambalo litamtia mtu hamasa. Unajua, kazi ya mtu mnyonge sio kumuongezea unyonge. Kazi ya mtu mnyonge ni kumwambia wewe unaweza, inuka twende. Yes. Wakati mwingine kuna comment unaziona unaona Steve bwana anajitoa sana kwa watu. Sana. Msiba wake kutakuwa na watu wengi sana. Wao ndio wamesema na uwezi kukataa kama watu wakiwa wamefanyaje? Wamesema. Maana kuzika ni ibada na kuzikwa vizuri napo ni ibada vile vile. Na kizuri zaidi nataka nikuhakikishie kwamba lipo jambo kubwa ambalo kimaisha lazima kila binadamu alifanye. Na jambo hilo sio kujisaulisha, bali unatakiwa ulikumbuke kila muda kwamba ipo siku hautakuwepo. Yes. Yeah. Na wewe umekuwa ni mtu wa ibada sana. Na mimi nimekuwa hizi ni ibada. Hizi ni ibada. Kwa sababu tunawafanyia watu na nataka isiwe ya Steve na isijengeke kwamba hili jambo ni la Steve Nyerere. Hili jambo ni la wasanii wote. Bongo Flava, Bongo Movie, Riaza, kwaya, kila wote sio la kwangu. Mimi ni kiranja tu. Lakini ni jambo la wasanii wote. Okay. Lingine Steve umekuwa ni
yani wewe yani mtu akija kukulilia jambo lako imekuwa ni mwepesi sana kulipenyeza kwa watu wengine. Yani umekuwa na hicho kismart. Watu wanasema bwana, wewe ukitaka jambo lako mguse Steve litafunguka. Umekuwa hivyo daraja kwa watu wengi sana. Hiyo hali unajisikiaje? Na watu wengine pia wanalidi pia kuambia kwamba wakati mwingine kama unaona mlango huu ni wa kumfungulia mwenzako, unaweza kumfungulia pia. Sio jambo la kujisifia, na sipendi sana kujisifia kwamba umesaidia watu sijui ni na nini. Kusaidia ni siri. Ukianza kujitangaza sio siri tena, unajisifia, unajimwambafai. Wewe muongo. Msaidie mtu, go ahead, aende na maisha yake. Msaidie mtu chini chini, sio tena kila sehemu ukifika unamsaidia mimi huyo, mimi ndo namweka mjia. Huo sasa, huo sio vizuri binadamu. Kama kweli hilo limeonekana kwa utashi, mimi kwangu ni furaha. Sijui umenielewa? Mimi kwangu ni furaha kubwa sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sitaki nitangaze kwamba eti kuna watu fulani mimi nawasaidia. Umeshanielewa? Ni sawa sawa mtu anapokupa hela alafu unayasikia nyumba ya 4 kwamba bwana mimi bwana Yasini ndo nampaga hela. Huyo sio binadamu, huo ni unyama. Wewe toa siri. Umeshanielewa? Saidia siri. Tunao watu tumewasaidia hapa, lakini ni watu washenzi kabisa, burugari choka kabisa, burugari choka kabisa. Ni watu ambao wanatuadhibu tena kwenye maisha yetu. Tunao watu tumewashika mkono, ni watu ambao wanatuadhibu kwenye maisha yetu. Tunao watu kila jambo tumelifanya, lakini bado wanatuadhibu kwenye maisha yetu, wanaviadhibu vizazi vyetu. Tenda wema, nenda sawa. Katika maisha yako wewe ambao hujasoma sana, lakini umebahatika kukutana na watu wengi sana, ni kitu gani cha kumwambia kijana ambaye elimu ni muhimu, lakini kuna vitu vya muhimu kwenye maisha ya kawaida ambao vinaweza vikamfanya mtu uwe chachu kwenye jamii yako tofauti na ile, lakini kama ulivyofikia hapo? Vijana wote wa nchi sio maskini. Vijana wote wa nchi ni vijana ambao wanajielewa wanataka nini. Ni muda tu haujafika, lakini mimi nataka kukwambia, ukiwa kijana usikubali kudondoka. Ukiwa kijana fanya njia yote, simama, pambana, jenga kesho yako. Wewe unaweza. Usiwe katika makundi ya kulalamika. Usiwe na tabia za kimaskini kuchonganisha watu. Usiwe na shoti za ajabu ajabu. Wewe ni kijana, kama Mungu amekupa elimu, itumie elimu yako, ongeza na juhudi na maarifa. Kama Mungu amekunyima elimu, Mungu kuna kitu amekupa ndani yako. Anaweza kama amekupa vitu vingi lakini wewe hujataka kuvitumia. Mimi naamini vijana wengi wa Kitanzania kabla hawajawezeshwa wanatakiwa wajiwezeshe wenyewe. Kusogea ili hata wanapokutana na mtu ambaye anahitaji kuwawezesha tayari wenyewe wameshajiwezesha. Yes. Cha mwisho, umestaafu kuigiza ama bado unaigiza? Mimi siwezi kustaafu kuigiza, lakini napenda kuigiza, lakini sipendi kuigiza kwenye kipato ambacho kidogo. Mimi ni package. Lazima uigize katika mfumo ambao ukionekana unaigiza basi kuna hela nyingi imeingia. Ndio maana sitaki sana kuigiza, ila napenda kuona wanaigiza, lakini nataka kipato cha pesa cha waigizaji wetu kiwe kikubwa. Maki juzi pale kwenye uliitwa msanii wa Bongo Movie kakataa kabisa, mimi sio Bongo Movie, usiniite hivyo. Nilisema kwamba unapozungumza si wengine ni majenera. Yani tumetoka mnaita nani yetu ipo kubwa sana. Kwa hiyo lazima wawe na adabu jinsi ya kumuita mtu. Mtu anatokea tu anakuvaa tu, wewe msanii, wewe una adabu wewe. Mimi nimeigiza na Mzee Jongo, wewe umetoka wapi? Shukrani Steve. Ndio mwaya wa kwanza. DNG huyo hapa jamani. Sasa na hela. Yuko kwa clip hiyo, chukua clip hiyo. Sasa George. DNG. Ukitaka mapambo, ukitaka protoko, ukitaka nini? DNG huyo hapa. Kajitungia muongo mwaya. Kaka waya wenzake wote wamesoma, yeye kasomea protoko muongo. Haya maisha. Kaka kabuni kaona hapa mimi niwe mlinzi. Sasa hivi hapo yuko na Samia hapa yeye hapa. Kila wakimtudilia unyinyu. Mwaya anaenda kwa Bukoba, analia kwa makaburi ya bibi, akirudi hapa protoko hiyo. DNG. Wewe mtu hatari bwana. Wewe mtu hatari. Alikuja Dar es Salaam. Hivi viatu moja nyekundu moja ya njano.
Sasa hivi hatari muone. Sasa hivi upanga suti. Alikuwa hajui kuongea vizuri, anaongea kiaya tu anachanganya. Saidia NG huyo hapo sasa hivi. Mtaji wa maskini. Nguvu zake mwenyewe huyo. Sasa huyo hajasukumwa, kajisukuma. Kafika huyo. Hatari sasa hivi. Haongi laki tena.